Kabisa. Eh, habari? Nzuri nzuri. Kabisa. Kabisa. Hivi wao umetokea Kilizo? Eh, nimetokea huko. Eh. Kufanya hiyo kazi. Kabisa. Eh. Na usiese alituambia eh kuwa tutafanya ile kazi ya kutafuta wale watu wa miadarati. Ndio, ndio. Wale wakubwa wao. Eh. Unaona vipi? Hiyo kazi nimefanya. Tulikamata vijana wa kuvuruta unga. Eh. Lakini tukakamata pia wale wahusika wakuu. Kabisa. Tukawapeleka ndani. Eh. Na shangaa wametoka wako huko. Hata naomba msaada pia tusaidie ili siweze kutatua hiki. Na ukiangalia hivi ni mtaa gani imeharibika sana? Mtaa umeharibika ni huko Kisauni, Magodoroni. Ndio kabisa kumeharibika. Kumeharibika kabisa. Ndio vijana wanajikuna kila mahali wao. Itakuwa namna gani kuhusu kutatua hii matatizo? Unaona hii matatizo tutafanya hivi. Eh. Kwa saiza hii. Eh. Ongea mimi na wewe. Eh. Na baada za hii Tuzaenda kupata uziezi. Eh. Tumwambie kuwa yani hiki tu inatuumiza sana akili. Ndio ndio visa. Nataka tuwasaidie hawa vijana. Eh. Eh. Sasa visa? Eh. Hiyo sio tatizo. Eh. Tatizo ni kuangalia nguvu kazi inapotea. Kabisa. Unaona? Nguvu kazi inapotea. Eh. Hakuna msaada wowote unapata. Unapata. Vijana wanaharibika hivi hivi. Uone kama hii ni tatizo kubwa. Hata leo tunafanya hivi. Itabidi tusimamishe mkutano hapo mtaa ya Kisauni. Eh. Tuwaite mpaka wazazi wao. Eh. Watusaidie na mawazo yao. Na mawazo yao. Sawa, hakuna shida. Sasa nilikuwa ninaomba tuongee na OCPD. Kabisa. Atupatie roli kama mbili. Ehe. Ili tufanye patrol upande wa Kisauni. Kabisa. Na upande wa Ramu pia umeharibika, nasikia vile yote hii Mombasa imeharibika kabisa. Ninataka kuongea na Atumani. Kabisa. Atumani yule anafanya nini za kizerigali Atumani? Ni mtu mmoja mzuri sana. Anayetupatia data zote. Na kuhusu hiyo mambo yote vizuri. Eh. Kabisa. Unajua manake sasa hii vijana wameharibika kabisa. Kabisa. Na wakati wanaharibika hata sisi pia tutaharibika. Ah eh, sasa vijana wetu. Kabisa. Eh. Sasa unajua bale kuna watoto wetu na kuna watu wengine bale, watu wa maana wote wameharibika bale. Uone kama hii kitu imekwisha. Imekuwa mbaya sana. Sasa tutafanya nini? Na nashukuru rais katusaidia kutupatia kazi zaidi, kutuletea magari ya kukamata hao watu. Kabisa. Na sasa hakuna kitu ambacho ninaweza kufanya. Ndio. Ni zaidi kwenda kwa OCPD na kumwambia tupatie ile gari. Kabisa. Atuongezee na polisi wengine. Kabisa. Ili tuweze kukamata hao watu. Hapo umefanya. Tuhakikishe huu unga umeisha. Wazazi wengine, unajua kila mara wazazi wanalialia sio vizuri. Si vizuri hiyo. Mtu anatolea, anatoa pesa, anasomesha mtoto mpaka sahi. Afisa anaanza kukupa hii kitu inaniumiza sana hata mimi moyo wangu yani. Hata afisa wallahi afisa mimi sina raha kabisa afisa. Yaani yoyote hayo. Yaani nitahakikisha kabisa. Wanimalize lakini nitahakikisha haki imetende. Kabisa popote. Kwa sababu nilikula kiapo katika serikali. Kutumikia serikali. Nitahakikisha serikali inahakikisha watu tunakamata tunaweka ndani. Hakuna mchezo afisa. Sawa sawa. Na hakuna kukubali kuongwa ongwa. Kazi tutaanza lini? Hii kazi nataka kwenda za hizi, nikapigia OCPD simu, nimwelezee kuhusu hii kitu. Hii kitu inaniumisha kichwa mimi, sina raha, hata mtaani kwangu ukipita saa moja, watu wanakabwa kabwa pale. Wanapigwa vipanga. Na vijana bado ni wadogo, umri wao bado ni mdogo sana. Wanachanganya ile kitu mbili. Na gani? Kitu nyingine inaitwa Boogie Down. Boogie Down? Hiyo ni afisa hiyo hata sijajua. Hiyo Boogie Down ni kitu ndenge ndogo sana kama tembe hivi. Ah, nasikia watu wakisema hiyo kitu. Mapotrizo na dawa za wandazimu hiyo nimesikia, Wanatumia. Sasa afisa, acha mimi niende kapigie OCPD. Tuanze mzako. Kabisa kabisa. Sasa tutafanya hivi. Eh. Wewe utakwenda kuongea na OCPD wa Kilindini kule, mimi nitaongea na OCPD hapa. No. Hapa nini? Umezao hapa kwetu. Kabisa. Eh. Nimeshapajua. Ah basi. Wewe utakwenda huko. Tutakuja kukutana baadaye. Sawa visa? Haina shida. Hakuna shida. Kazi njema visa. Haina noma. Hai.